హల్లెలూయ కనీసం హల్లెలూయ రోజలు పుంగుజా కిదొక్క సౌతి అమ్మా బాబాస్కో కనీసం నిమిజ వాట్ మసికియో మేమే ని మెజిలిస్ట్ బ్రా యేసు వాసిఫిలే హల్లెలూయ మాకఫు నదిగలే కరస్ నమస్కారం నమస్కారం బాబాస్కో wakeke tida sekunde Geoffrey Samuel Mwakihaba mkuu wa jimbo mchungaji kiongozi mtumishi wa Mungu kutoka Dar es Salaam na Wakristo wote, nina heshima kubwa sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya kupata nafasi ya kuwepo katika madhabahu hii. Ni mara yangu ya kwanza kusimama hapa. Nimesali ibada ya asubuhi, lakini ibada hii kuna kitu kilikuwa kinapita ya upako na nguvu ya ajabu. Wakati kwaya hii ilipokuwa inaimba, nikasikia uwepo wa Mungu, nikaona kama hatuko katika ardhi hii, hatuko katika dunia hii, kama Bwana anapita na kusafisha kanisa lake. Nikaona nguvu ya uponyaji inapita katikati ya watu. Haleluya. Ikikupendeza baba askofu na wa jamaa wataimbe hata baadaye kidogo. Mungu wa kwanza na mwisho, nikupendeze. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa mwinjilisti Ezra Benanga, afisa habari na mawasiliano wa KKKT Dayosisi ya Konde. Bwana Yesu asifiwe. Na mheshimiwa kuwepo mahali hapa, anawasalimia sana mheshimiwa Benjamin Mbembera, na wakati Mungu atakapompa nafasi atakuwa nanyi pia. Bwana Yesu asifiwe. KKKT Dayosisi ya Konde ina idara ya mawasiliano ambayo mimi ninaiongoza kwa sasa. Nasi tunawapa pongezi na kuwasalimia sana, tukiwashukuru kwa ajili ya mshikamano na kazi kubwa ambayo mmeifanya kwa ajili ya kanisa la Mungu. Tumefika hapa kwa neema, kwa sababu ya maombi yenu na kwa sababu mmekuwa timu moja. Mmetushika mkono, tumewashika mkono, mmeomba pamoja nasi, na Kristo ameshinda na kushinda mwanadamu wa yeye yote. Tuko hapa kwa ajili ya Yesu Kristo. Tutaendelea kushirikiana nanyi. Kazi yetu kama Dayosisi ya Konde sasa kuwaleta wanakonde wote pamoja ili kumtangaza Kristo Yesu aliye hai na kuwafikia wale ambao hawajafikiwa, tena wale waliovunjika moyo na walioumia na waliofanya nini, kuwapanga na kuwainua. Hatuna jambo lingine, hatuna agenda nyingine. Agenda yetu ni kumtangaza Yesu Kristo peke yake. Tufanye semina kwa kadri ambavyo Mungu atatuwezesha, mikutano ya kiroho kwa kadri ambavyo Mungu atatuwezesha. Tunataka tuchape injili. Kanisa letu ni la kiinjili la Kilutheri Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Nisiendelee nisikafukuzwa hapa. Idara ya mawasiliano ya KKKT Dayosisi ya Konde tumeanzisha television inaitwa KKKT Konde Dayosisi au KKKT Konde Online TV. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo itaanza kufanya kazi zake kuanzia Jumanne ya wiki ya kesho. Ni wasii wa Kristo wote. Yaani hata kama una MB moja, basi kuonga tu kengele pale kwamba uko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Habari zote za KKKT Dayosisi ya Konde zitapatikana pale. Tutafanya kazi kutoa taarifa za matukio, tutaweka baadaye taarifa za habari na mambo mengine yanayohusu jamii, lakini tuko katika safari ya kuelekea kwenye mambo makubwa katika media. Lakini pia tuna tegemea kuanzisha mitandao ya kijamii. Itakapoanza hiyo TV, siku hiyo hiyo mitandao ya kijamii ya kanisa itaanza kufanya kazi. Instagram,